Mpenzi mtazamaji, hii ni IBN TV Africa, kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Uislamu na Jamii, na kualika katika dakika hizi chache ili tuweze kutizama na kuendelea katika maudho yetu ya kuadhimisha maulidi ni kuadhimisha Uislamu. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliweza kuzungumzia mambo kadha ambayo yalihusiana na maulidi, uhalali wa maulidi na baadhi ya hoja ambazo Sheikh Mulaba Saleh aliweza kuwasilisha kwenu. Na leo katika sehemu ya pili bado tunaye mgeni wetu ambaye ni Sheikh Mulaba Saleh. Sheikh, karibu tena kwa mara nyingine. Mimi ni Hemedi Lubumba na kusikwa nasi ili tuweze kuzungumzia sehemu hii ya pili kwa upana na marefu. Na labda tu kwa kuweza kukujulisha ni kwamba katika sehemu ya pili tutazungumzia sana hoja za wakosoaji na majibu ambayo Sheikh atajaribu kuweza kuyatoa. Hoja za wakosoaji wa maulidi na wapinzani wa maulidi, lakini vile vile majibu kutoka kwa ulama ambao wanahimiza na wanasisitiza uhalali na umuhimu wa kuweza kuadhimisha mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Mulaba, tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba maulidi imekuwa ikifanywa sana katika jamii yote ya Kiislamu na imekuwa na mchango mkubwa katika jamii ya Waislamu, kuelimisha, kufundisha umoja na mambo mshikamano katika jamii. Na bila shaka kuna faida kubwa sana ambayo kwa yule ambaye anafanya tafiti zake binafsi anaweza kuona maulidi. Lakini tunakuja tunapata upinzani, ukosoaji. Labda tujikite katika hizi hoja za wakosoaji. Kuna hoja kiasi gani na zina uzito kiasi gani kutoka kwa wakosoaji wa maulidi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين ورضوان الله تعالى على أصحابه الكرام المنتجبين ورحمة الله دائمة على كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Naam, kwa kweli kuna haja kwa faida ya wasikilizaji baada ya kuwa tumeichambua mada hii na kuelewa maana ya bid'a na kadhalika, na kuona kwamba bila shaka maulid ina misingi ndani ya Qur'ani, ndani ya sunna, ndani ya ijmaa. Kiakili pia swala hili linathibiti kwamba kwa kweli tunahitaji tusherekee siku ile alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Naam, lakini ipo haja kwa kweli ya kuweza kujikita vizuri katika ili watazamaji waweze kufahamu hizi hoja za wapinzani, ndugu zetu wanaopinga kwamba maulid ni bid'a, ni uzushi na ni jambo ambalo la upotoshi katika dini. Lakini pia ili pia tuliweke wazi, inabidi pia waelewe kwamba ndani ya jambo hili kuna aina fulani ya kutaka kuwapotosha watu. Ikiwa msimamo ni huu, sasa kwa nini watu hawa wanang'ang'ania huku? Lakini ili kuliweka wazi zaidi, tuwaonyeshe kauli za ulama wa umma huu wa Kiislamu wanasema nini. Manake isiwe tu tunawasikiliza watu wawili watatu wanasema hili jambo ni bid'a, hili jambo ni uzushi. Manake maulama wa Kiwahabi ndio wamejikita hapa na ndio wametufundisha sisi kwamba hili jambo ni bid'a. Kwa hivyo wao wana mtazamo, wana mkondo wamechukua kwa baadhi ya watu. Sasa tuone kwamba ulama wa umma, kama tulivyokuwa tukisherehesha hapa kuhusu bid'a. Sasa mimi hapa kwa ajili ya kuliweka wazi hili hoja ambazo walizokuwa nazo, nitapenda kidogo turejee kwenye mtandao wao. Na huyu ambaye anaitoa hoja hii ni Sheikh anaitwa Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid ambaye ni katika mtandao wao, ambaye ameulizwa swali ya kwamba je, hii maulid ni inakubalika au
haikubaliki. Yeye katika kujibu, toba ni katika Kiingereza hapa, anasema hakuna chochote ndani ya Qur'ani ambacho kinachosema kwamba kusherekea mazazi ya Bwana Mtume au kinaamrisha kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema Mtume mwenyewe rehma na amani ziwe juu yake hakuamrisha yoyote yule wakati wa uhai wake au baada ya uhai wake. Na bila shaka yeye Mtume aliwaamrisha masahaba wasizidishe au manake wasipindukie mipaka katika kumsifu yeye na kumtukuza yeye kama vile Wakristo walivyofanya kuhusu Nabiullah Isa. Haya ni maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mjibu wake. Sasa anasema kwa hivyo Bwana Mtume alisema msipindukie mipaka kama walivyopindukia mipaka Wakristo kuhusu mtoto wa Maryam. Mimi mtume wenu ni mja wa Mwenyezi Mungu, the slave of Allah and his messenger, na ni mja wa Mwenyezi Mungu mtumwa wake na ni mtume wake. Hii hadithi taban iko katika Bukhari. Sasa yale ambayo yaliripotiwa kutoka kwa Bwana Mtume kwamba siku yake ya kuzaliwa aliifanya kwamba ni siku ya ibada ni tofauti na kama vile wanavyosema kuadhimisha na kufanya sherehe. Basi Bwana Mtume yeye alikuwa anafunga siku ya Jumatatu, siku aliozaliwa. Hiyo ni siku aliozaliwa Bwana Mtume, lakini sio kwamba ni siku ya kusherekea. Pia hiyo ni hoja kwamba tayari siku ya kuzaliwa Bwana Mtume alifanya nini? Alikifunga. Kwa hivyo siku yake ya kuzaliwa ina umuhimu tayari. Na hili ndilo, hii ndio hoja tunayozungumza. Maana swala sio kusherekea wala nini, lakini swala kwamba tayari siku ile ya Jumatatu kumbe siku aliozaliwa Bwana Mtume, pia Bwana Mtume akituamrisha tufanye nini? Tufunge. Naam. Pia nasema zaidi ya hayo ni kwamba sisi tunajua ya kwamba masahaba radhiallahu anhum walikuwa ni watu ambao wanampenda sana Bwana Mtume. Hii ni hoja ambayo nakuja nayo. Kwa hivyo jambo ambalo limeripotiwa kutoka kwa Sayyidina Abu Bakar ambaye alikuwa karibu sana na Bwana Mtume na akimpenda sana ni kwamba yeye je alisherekea Maulidi ya Mtume? Na pia iliripotiwa kweli kwamba Umar Khalifa wa pili naye akiwa kipenzi cha Bwana Mtume je alisherekea Maulidi ya Bwana Mtume? Je, hivyo hivyo kutoka kwa Khalifa wa tatu Uthman, Khalifa wa nne Ali ambaye ni ndugu yake na aliomoa binti yake, je alifanya hivyo? Sahaba wote hawakufanya. Unafahamu? So no one would say such a thing except one who has gone astray and is leading others astray. Kwa hivyo hawezi kuzungumza jambo hili la Maulid isipokuwa ni mtu ambaye amekwisha potoka na anataka kuwapotosha watu wengine. Kwa sababu Mtume hakuamrisha, maswahaba wenyewe wakubwa makhalifa wakufanya. Je, ingelikuwa kama ni jambo la msingi kabisa zuri hili na ni wapenzi wa Mtume, kwa nini wasisherekee? Mfahamu? Kwa hiyo hizi ni hoja kama tulivyotangulia kidogo kulisema lakini hapa tunatoa dalili kabisa. Anaendelea kusema did any of the imams, we have Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, Hassan al-Basri, Ibn Sirin, na maulama wengine wakubwa mina tabiina, hawa wote maimamu wakubwa, je, kuna mahala ambapo wameamrisha wengine kufanya jambo hili? Anasema, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakuna mahala walifanya hili. Waliamrisha kwamba fanyeni maulidi. It was not even mentioned during the first and best three centuries. Kwa hivyo, zile karne tatu za mwanzo ambazo ni kama tunavyosema ni karne nzuri, maana za masahaba, matabi, tabiina, hakuna yoyote aliyoamrisha mambo haya. Tunafahamu? Kwa hiyo haya mambo hayapo. So the celebration of the prophet's birthday appeared many centuries later. Hili ni jambo ambalo limezuka miaka mingi, manake karne nyingi baada ya kuzaliwa baada ya mtume na baada ya karne hizi.
unafahamu. And many of the features of true religion had vanished and bidah has become widespread. Kwa hivyo ni wakati ule sasa zile yale ma, yani ile misingi mizuri ya dini imeanza kupotea na bidah imekuwa nyingi, ndio Maulid pia ikazushwa. Bidah ikachukua nafasi. Ikachukua nafasi sasa. Kwa hiyo ni hoja iliyokuwa na kwa hiyo hii kusherekea ikawa ni dalili ya mapenzi ya Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa sallam. Lakini anasema, but can it be possible that the sahaba, the imams and the people of the best three centuries were unaware of it? Hivi kweli inawezekana wale wa mwanzo walikuwa hawa ile jambo ambalo hawalioni kweli na ambalo la mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kwa hivyo hizi ni katika hoja ambazo anakwenda anazitoa, na hapa ametoa kwamba baadhi ya aya taban kuhusu kumpenda Bwana Mtume na kumfuata Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa ali. So anasema hapa katika ku conclude, anasema the celebration of Maulid or his birthday is indeed an addition to what he brought. Kwa maana huku kusherekea Maulidi bila shaka ni jambo ambalo ni la kuongeza kwa yale ambayo Bwana Mtume alokuja nayo. As all the scholars agree, wanazuoni wote wanakubaliana katika hili. Sasa hapa ndipo pia ninapenda wasikilizaji, watazamaji wapige mstari mwekundu hapa. Ndugu yetu huyu anasema wanazuoni wote wanakubaliana kwamba hii ni bidha. Naam. So kwa hivyo ndivyo baadhi ya hoja kama tunavyoziona, nafikiri tulikuwa tumetangulia kuzizungumza hizi hoja ambazo walizokuwa nazo ndugu zetu kuhusu swala hili la Maulid. Kwa hivyo ukiangalia kwa muhtasar, maana yake hoja walizokuwa nazo kwa muhtasar ni kwamba jambo hili ya kulifanya Mtume, jambo hili maswahaba wakufanya, hata wale wanne ambao ni makhalifa wapenzi wa Bwana Mtume hawakufanya, matabi'i tabiina wakufanya, maimamu wakubwa hawakufanya jambo hili. Sasa ukihoja kiakili, yani hawa watu ni jambo walikuwa wamezubaa kiasi kwamba hawalioni kwamba lina umuhimu wa kulisherekea na kadhalika na kadhalika. Asante. Sasa nafikiri mpenzi mtazamaji wa BTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii na tunaye Sheikh Mulaba Swale hapa studio. Ni mwendelezo wa kipindi ambacho tulikifanya katika wiki iliyopita, na leo tunaendelea sehemu ya pili tukitizama kwamba kuadhimisha Maulidi ni kuadhimisha Uislamu, na leo tunajaribu kutizama hoja ambazo kwa kweli ndio za msingi kwao, kwa wale ambao wanakosoa na wanaopinga Maulidi. Na bila shaka umetoka kumsikiliza Sheikh Mulaba Swale, amejaribu kunukuu kwa muhtasari kabisa wenye kufaidisha ile hoja ya msingi ya kwao ya wale ambao wanaokosoa Maulidi, kwamba hakuifanya Mtume wala maswahaba wala tabi wala tabi tabiina, kwa hiyo inakosa uhalali kwa msingi wa hoja hiyo kwa mujibu wa wapinzani na wakosoaji wa Maulidi. Sasa tujaribu kuangalia kweli maulama wanakubaliana na hoja hii na maulama wamezungumziaje swala hili nzima. Sheikh Mulaba, hebu turudi kwa maulama. Naam. Sasa kama tulivyosema, in fact ukweli wa mambo hizi hoja tulikushazijibu na tulikushaweka mwelekeo bidha ni kitu gani na kadhalika. Sasa pale niliposema tu kwamba jameni wasikilizaji watazamaji pigeni tu mstari kwamba jamaa ndugu yetu huyu ambaye ni Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, yeye anasema maulama wamekubaliana. Hii hoja si sahihi. Maana yake wamekubaliana na hoja yake. Ndio. What? Sasa huu ni upotoshi na ni uongo ambao uko dhahir na ni jambo la hatari sana, kwa sababu kusingizia watu na kusema maneno yako ukayapa nguvu kwa kusema wote wanakubaliana, ili ni jambo la hatari sana katika dini. Ni hatari kwa kweli. Tunaweza kusema kwamba kama wanakubaliana, basi wanakubaliana ni maulama hawa wa kiwahabi, maulama wa kama wanavyosema wa kisalafi, maulama kama wanavyosema Ansar Sunna taban. Hapo tutasema umesema kweli, ikiwa ni Sheikh Ibn Baz au ni Sheikh Al-Uthaymeen au hao tutakubaliana, lakini kwamba maulama wa ikulu ya Riyadh sawa, hapo tutakubaliana. Lakini kwamba maulama wa umma, tulikushasikia walivyotueleza kuhusu masuala ya bid'a. Sasa tuwasikilize tena wanatuambia nini kuhusu Maulidi. Hapa
tutamnukuu moja, na narudia tena kusema ndugu zangu, kitabu hiki ambacho unachonukuu ni kitabu ambacho kinaitwa Al-Mawsu'a Al-Yusufiyya fi Bayani Adilla Al-Sufiyya, ta'alif al-Sheikh Yusuf Khatar Muhammad. Huyo ndio mwandishi wa kitabu hiki ambacho ni Sheikh Yusuf Khatar Muhammad. Kwa hivyo kitabu hiki kama mnaweza mkakipata ni kizuri kwa kweli, kina mambo mengi ambacho kinaeleza. Sasa Sheikh wetu hapa anatueleza, anasema, ananukuu, anasema kuhusu wanazuoni maulama wetu, maulama wa umma walizungumza nini kuhusu maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Anasema قال الإمام أبو شام شيخ الإمام النووي رحمه الله تعالى. أنا سمع هو إمام بين لي معلم وشيخ وإمام النووي. أنا سمع ومن ومن أحسن ما أبدع في زماننا أو أبدع في زماننا ما يفعل كل ما يفعل كل عام في اليوم الموافق ليوم مولده صلى الله عليه وآله وسلم من الصدقات والمعروف وإظهار الزينة والسرور، فإن ذلك ما فيه من الإحسان للفقراء معشر بمحبته صلى الله عليه وآله وسلم وتعظيمه في قلبي فاعل ذلك وشكرا لله على ما من به من إيجاد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذي أرسله رحمة للعالمين. أنا سمع منه مزوري صانها. أنا سمع أنك تك مزوري كبيس أمباو يلو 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 براك يلو يلو أنزيشوا ما يسمى كوزوشوا. Yaloanzishwa katika zama zetu hizi ni yale ambayo yanaofanywa katika kila mwaka, siku ambayo inayokubaliana na kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo katika inaofanywa ni kutoa sadaka, kufanya mambo mema, kuzihirisha manake mapambo, tukapamba, tukawa na furaha, tukasherekea. Anasema haya yote ni katika, na katika mengine ambayo ya kuwafanyia wema mafakiri, wale ambao wenye matatizo, yote hii katika kudhihirisha mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi na kumtukuza, ambao pia yanaleta taadhima ya huyu mtukufu wa daraja katika nafsi za watu. Na yote hii ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliyetubariki sisi kwa kumleta huyu ambaye ni Rasulullah, ambaye yeye ndiye rahmatu lil alamin. Maneno mazuri shekhe, ambayo kwa kweli sasa huyu ni shekhe wa Imamu Nawawi ndiye anayezungumza haya. Na hapa tunaye al-Alama as-Sakhawi, na yeye anasema lam yafaluhu ahad min as-salaf fil quruni thalatha. Kweli haya kufanywa na yoyote katika walotangulia wa karne tatu za mwanzo. Wa inama hadatha baad, lakini haya yamezuka baad, yani yameanzishwa baadaye. Thumma lazala ahlul islam min sairi al-aqtar wal-mudun ya'maluna al-mawlid wa yatasaddaquna fi layalihi bi anwa'i sadaqat wa yatanuna bi qira'ati mawlidil karim wa yadhhar alayhi min barakatihi kullu fadl amim. Tamam. Hili jambo lilikuja kuletwa baadaye na watu Waislamu katika kila sehemu mbalimbali, katika miji mbalimbali ya Waislamu, basi wanafanya maulidi hii, wanatoa sadaka katika siku hizo za maulidi kwa kufanya sadaka mbalimbali, wanasoma Qur'ani, wanasoma maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi, na mashallah ziko baraka mbalimbali ambazo zinadhihiri kwa masiku kama hayo. Huyu ni al-Imam as-Sakhawi. وقال ابن الجوزي رحمه الله تعالى. ابن الجوزي أنسمى من خواصه أنه أمان في ذلك العام. أنسمى كتك فضيلة خواص زكو ذهريشة نكسوما إلي موليدي أبو نمتوم صلى الله عليه وسلم كمبهي نسبابو يكويبو إلي أماني كتك موكاوله.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lenye baraka. Huyu anayezungumza ni Ibnul Jawzi, wa bushra ajila binaili lbughya wal maramu. Na kwa hivyo ili jambo pia ni sababu ya wewe kuliadhimisha ili kuweza kufikia kupata lile jambo ambalo unalolitaka wewe kufikia malengo yako. Kwa hivyo ni jambo lenye baraka kuadhimisha kule, kumwadhimisha Bwana Mtume na kufanya maulidi. Waqala Suyuti rahimahullah ta'ala, huyo al-alama Suyuti na yeye anazungumza katika jambo hili, anasema huwa min al-bid'i al-hasana. Hii ni katika zile bid'a kama tulivyosema, ziko aina mbili za bid'a kama tulivyoanza kuarifisha kule mwanzo. Kwa hivyo hii ni katika bid'a tu hasana, ni katika bid'a iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri, alati yuthabu alaiha sahibuha, ambaye mwenye kufanya bid'a hii anapewa thawabu. Sio kwamba ni dhalala, la, anapewa thawabu, analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lima fihi min ta'dhimi qadri an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa sababu ndani ya hii maulidi na namna inavyofanywa ndani yake ni kumuadhimisha mtume wa Mwenyezi Mungu, na anayemuadhimisha mtume wa Mwenyezi Mungu bila shaka kafanya jambo lilokuwa kubwa ambalo lenye thawabu. Wa idhhar alfarah wal istibshar bimawlidihi sharif, na kule watu kudhihirisha furaha kazaliwa mtume, tukumbuka siku aliozaliwa Bwana Mtume, watu wanafurahi, watu wanasherekea. Shekhe, jambo hili adhim kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kumpenda mtume zaidi ya huko kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni al-Imam As-Suyuti. Wapia amesema pia Imamu al-Suyuti, yustahabu lana idhaharu shukr bimawlidihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal ijtimaa wa it'ami ta'am wa nahu dhalika min wujuhi al-qurubati wa idhahari al-masarrat. Anasema wallahi ni panahitajika siku hiyo ya kuzaliwa Bwana Mtume tukadhihirisha hiyo shukru, tumshukuru Mwenyezi Mungu ya Rabbi siku kama hii. Tunakushukuru ya Allah, leo sisi ni Waislamu, Uislamu wetu na haya yote tulokuwa nao ya baraka ya neema ni huku, ni kuwa na huyu mtume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo siku hii ndio amezaliwa. Kwa hivyo ya Rabbi, tunashukuru kwa neema hii uliotupa sisi Waislamu, na kule kukutana na kulisha chakula, watu wakala wakafurahi. Sheikh, unajua kwanza Sheikh, tu kwanza tutoke kidogo pembeni, tuingie katika psychology. Ndio. Wewe unataka kuzungumza na mtu jambo ambalo ni muhimu. Unaweza kuzungumza na mimi tu hivi, niwaambia bwana mimi nahitaji jambo fulani kwako. Mm. Okay, fine. Lakini ikiwa nalipanga jambo vizuri na kualika mahala pazuri, penye heshima, unafahamu bwana, chakula kizuri, alafu sa baada ya hapo ndio nakupa na aridhi. Aridhi yako. Na aridhi maudhui sasa. Nakwambia Sheikh, bwana mimi na jambo fulani. Unajua kisaikolojia nimekuandaa kwamba tayari nikulete katika nani shida yangu ili niweze unajisikia vizuri, kwa hivyo unaweza ukanijibu. Ile kwa hivyo yale masala ya kwamba watu chakula kinalishwa, panapambika, tayari watu wanamtukuza Bwana Mtume ndani ya nafsi zao. Watoto wetu leo ilikuwa ni nini? Ni siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Sheikh, hii ni njia moja wapo kubwa ya kisaikolojia ya kujenga mahaba ya Mtume Muhammad ndani ya nafsi zetu. Sasa inakuwaje jambo kama hili? Ya laita, ya Rabbi, likawa ni bidha, jambo hili likawa ni uzushi, ni upotofu, ni katika kuivunja dini. Kwa misingi ipi ya ilahi? Watuambie jambo moja wapo katika haya yanayofanywa ndani ya maulidi. Ndugu zetu, tusikalie maneno tu, hadi kufanywa. Mtuambie hili jambo tunalolifanya katika dini linavunja msingi upi? Limeharibu nini? Linapotosha kitu gani? Linawafanya Waislamu wanapotea vipi? Mtuambie. Kila kitu lazima kiwe na masadiki. Unaposema jambo fulani linapotosha, ni upotofu, linawapeleka watu motoni, mtueleze kwa kufanya hivi tunakwenda motoni vipi? Sheikh, tunajenga mahaba ya mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini shekhe, nilikuwa nimesema tu kwamba tumetoka kidogo pembeni, lakini tuendelee, manake wako walituambia wanazuoni wamekubali kule. Sasa tutambae kidogo na hawa wanazuoni, tuwasikilize. Tumekwenda kwa wanazuoni mbalimbali hapa, tumeanza na Ibn Hajar al-Haythami, tumekwenda kwa Sheikh wa Imam Nawawi, tumekwenda kwa As-Sakhawi, tumekwenda kwa Ibn al-Jawzi, tumekwenda kwa Suyuti. Sasa tuendelee. Ni wanazuoni maarufu katika tarikh. La ilaha illa Allah. Lakini wako wengi maki twende. Wakala Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala anasema, aslu amalul maulid bid'a lama tunqal an ahad min as-salafi as-salih min al-quruni thalatha walakinaha ma dhalik kad ishta'amalat ala mahasini wa ضدها من فمن تحرى في عملها المحاسن وجنب ضدها كان بدعة حسنة. كيف طبعا اصلي يا كوانبا هي مولد ني بدعة ني كسبابو هايكفانيو katika zile قرون tumeshazungumza na yana lirudi hapa lakini hili ni jambo ambalo limekusanya shtamalat ala mahasin ambalo lina mambo mazuri. Na taban kuna mambo ambayo tunatakiwa tujiepushe ambayo hayafai kuyafanya taban ambayo hayafai kuyafanya. Lakini tukijiepusha hayo, hili jambo bila shaka ni bid'a hasana. Anasema wa illa fala, lakini tukifanya hayo mambo mengine inakuwa tena sio jambo zuri. Nafahamu. Wa qad dhahara li takhrijuha ala asli thabit في صحيحين من أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قدم المدينة فوجد اليهود. كيف أنا زنغومزا كوانبا وكيانغاليا دانيا صحيح بخاري مسلم وتاكوتا كوانبا بانامتوما لي بوينجيا مدينة لو أكوتا ما يهودي أكو أكوتا كوانبا وانافونغا سيكو إلي عشورا بانامتوما كاسيما إكيوا نيني كوانيني كوا سبابو مونيا زنغو ألي فانيا نيني ألي بانامتوما كوانيني منافونغا siku hii Mwenyezi Mungu alimokuwa Nabiullah Musa. Yes. Nabiullah aliokolewa. Tama kidogo tunasema tutoke kidogo shekha. Mayahudi wanasherekea ile siku Mwenyezi Mungu aliyowaokoa. Hii pia ni mada. Mpaka kesho kutwa Mayahudi siku ambayo waliokolewa na Mwenyezi Mungu Nabiullah Musa akawaokoa siku hiyo ni siku ambayo wanaisherekea mpaka kesho kutwa. Na wana ibada maalum ambazo wanazozifanya siku hiyo. Sasa siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliwaokoa, wana wa Israeli wanaikumbuka. Na taban Qur'an inasema wadhakirhum bi ayyamillah. Nabiullah Musa wakumbusha wana wa Israeli yale masiku ya Mwenyezi Mungu. Wa min ayyamillah, wana tafsiri wanatuambia ni siku kama hii ambayo Mwenyezi Mungu alionyesha utukufu wake, alionyesha adhama. Mwenyezi Mungu akawaangamiza watu kama hao washirikina Nabiullah Musa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauni na watu wake. Mwenyezi Mungu akadhihirisha uwezo wake, ni yaumullah. Kwa hivyo wakumbushe min ayyamillah. Sasa siku ambayo Mwenyezi Mungu anadhihirisha nurul awwalu awwalul makhluqat sababul makhluqat fil alam hadha alamina hadha, inakuwa sio siku ya Mwenyezi Mungu ya kukumbuka. Mayahudi wanasherekea siku Mwenyezi Mungu aliwaokoa. Wa hadha maqul, tunakumbushana ya Rabbi, ni siku ya leo imefika. Mwenyezi Mungu alituokoa enyi Bani Israil. Tumkumbuke Mungu, tukumbuke fadhila za Mwenyezi Mungu ya Rabbi. Angalia namna gani kwa kuadhimisha na kukumbuka inavoleta yale, inavoleta ile iman kwa hawa wana wa Israeli, kama kweli wanalifanya jambo hili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu siku kama ya leo tuliokolewa na Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shekhe, ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu analotaka tulifanye. Haya ni mafunzo ya Qur'ani. Sasa inakuwaje siku kama hii alozaliwa Bwana Mtume? Ya Ilahi, tukikumbuka inakuwa ni bid'a, inakuwa ni upotofu. Kwa hivyo Sheikh al-Asqalani na yeye anasitiza swala hili, anataja kwamba mimi na hoja kwamba siku Bwana Mtume anaingia aliwakuta Mayahudi wanaadhimisha ile siku aliokolewa.
Kwa hivyo na bwana mtume akasisitiza kwamba sisi ni aula wa kufanya jambo kama hilo. Tayari hiyo ni hoja anayoitilia yeye. Kwa hivyo anasema, anaendelea kusema wa ala hadha fayanbaghi an yaqtasira fihi ala ma yafhamu shukru lillahi ta'ala min at-tilawa wal it'am wa inshad shay min al-mada'i' an-nabawiyya al-muhrika lil-qulub ila fi'lil khair wal 'amal lil-akhirah. Toba, siku kama hii, kwa hivyo tuki, kwa hoja kama hizi, ni wakati ambapo tunatakiwa sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tufanye yale mambo ambayo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama vile kusoma tilawa, kualisha maskini, kusoma madaih, manake zile sifa za bwana mtume, kusoma kasaid, vitu ambavyo vinavoleta, yani vinavosisimua nyoyo za watu na vikawafanya watu waweze kufanya mambo ya kheri na kukumbuka ile akhera yao. Huyu ni al-alama Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo katika Uislamu na Jamii ni muendelezo wa kipindi kilichotangulia, tukitizama mada ambayo nasema kuadhimisha maulidi mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni kuadhimisha Uislamu. Na tunaye Sheikh wetu Sheikh Mulaba Saleh, na leo tumatizama sana hoja, na lakini vile vile hivi sasa tunatizama zile kauli mbalimbali ambazo wamezitoa maulama wakubwa, si maulama wadogo, ni maulama wakubwa ambao wanakubalika katika jamii za Waislamu. Tunatizama maneno yao, wanaizungumziaje maulidi, uhalali wake vile vile na faida zake. Na Sheikh ameshatutajia maulama kadhaa ambao wametunukulia baadhi ya kauli za maulama kadhaa ambao wameweza kuonesha kwamba maulidi ni jambo zuri na linafaa kuweza kuadhimishwa na kuendelezwa kwa manufaa ya Uislamu na jamii kwa ujumla. Sheikh Mulaba, tuendelee na maulidi. Naam. Kwa hivyo ukiangalia hapa, tuendelee, manake kuna mambo bado mazuri ambao wamesema maulama wetu watoka wale wa karne zilizopita, wa maulama wa kongwe wa zamani na hata wa sasa. Kwa mfano hapa yuko wakala Ibn Abidina fi sharhihi ala maulid Ibn Hajar. Kwa tutaona pia, tukitaka kuipanua mada hii, utaona wako maulama wakubwa wakubwa hapa, anasherehesha maulid Ibn Hajar. Kwa maulama wakubwa wameandika vitabu vya maulid. Maki sisi hapa tumezoea maulid al-Barzanji. Barzanji ni Jafar al-Barzanji, ni moja katika maulama ambaye aliandika maulid ya mtume. Lakini wako maulama wengi ambao pia walitabaru kuandika maulid ya bwana mtume salawatullahi alayhi wa ali. Sasa hapa anaposherehesha ile maulid Ibn Hajar, anasema i'lam anna min al-bid'i al-mahmuda. Elewa ya kwamba katika zile bidha ambazo ni zenye kusifiwa zilizokuwa nzuri, amalul maulidi sharif min shahri alladhi wulida fihi sallallahu alayhi wa sallam, ni kule kufanya maulid katika ule mwezi ambao alozaliwa bwana mtume salawatullahi alayhi wa ali. Wakala aidan falijtimau lisimai qissa sahibil mujizat alayhi afdalus salat wa akmalu tahiyat min a'zamil qurubat. La ilaha illallah. Anasema hakika kule kukusanyika mkasikiliza kisa cha yule ambaye ndiye mwenye miujiza iliyokuwa mikubwa, alayhi afdhalu salati wassalam, bila shaka hii ni katika kule kujikurubisha kulikokuwa kukubwa. Min adhamil qurubat. Utajikurubisha vipi kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya hili? La ilaha illallah. Lima yashtamilu alayhi min almujizat wa kathrati salawat. Kivyo hili jambo ndani yake mna miujiza, na ndani yake mna nini? Mna barakati salawat. Na naona tutafupisha, manake wako wengi, lakini tuchukue moja mbili tatu tu tumemaliza. Wakala Sheikh Hasanain Muhammad Makhluf Sheikh al-Azhar rahimahullah, maruf Sheikh Makhluf, ni katika maulama wa al-Azhar.
anasema inna ihya'a layla al-maulid al-sharif, hakika kule kuhuisha ule usiku wa kuzaliwa bwana mtume. Eh, afu mtakwambia mbona mnahuisha? Ah, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia Lailatul Qadr tuhuishe. Bwana mtume akatuambia Lailatul Qadr muhuishe. Siku ya 15 nisfu Shaaban huisheni usiku huo. Bwana mtume katufundisha hivyo. Sasa siku aliozaliwa bwana mtume tunahuisha. Hivyo situambie kwamba jambo hili halina mashiko ndani ya dini. Lina mashiko ndani ya dini. Kuna masiku ya kuhuisha. Tunahuisha Lailatul Qadr. Tunahuisha nisfu Shaaban. Tunahuisha siku alizaliwa mtukufu wa daraja ambaye ndiye asli. Anasema inna ihya'a laylatil maulidi sharif wa layali hadha shahril karim alladhi ashraqa fihi nurul muhammadi. La ilaha illa Allah. Anasema haya masiku marke usiku ambapo ya mwezi huu ambao ni mwezi mtukufu ambao ili ashraka manake iliangaza ikatoa nuru ile nuru Muhammadi ambao ndio nuru ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba. Wallahi hii inahitaji mada peke yake. Nini maana ya nuru Muhammadi? Innama yakunu bi dhikri llahi ta'ala wa shukrihi lima an'ama bihi ala hadhihi al-umma. Hakika hii ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliwaneemesha wanadamu na umma kwa kudhihirisha nuru hiyo. Min dhuhuri khairi al-khalqi ila alami al-wujud. La ilaha kumdhihirisha huyu ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu akadhihiri ndani ya ulimwengu huu wa tulokuwa nao. Siku hiyo ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kuliko kwa kukubwa. Ajib. Haya maneno mazito Sheikh. Maneno mazito makubwa. Ha? Sasa anasema wala yakunu dhalika illa fi adab wa khushu' wa bu'd anil muharramat wal bid'a wal munkarat. Taban haya mambo yanatakiwa yafanywe kwa adabu, kwa kuwa na unyenyekevu, kwa kujiepusha na mambo yote yaloharamishwa na Mwenyezi Mungu na uzushi na mambo yote ambayo hayatakiwi ndani ya dini. Wa min madhahiri shukr ala hubbihi muwasatil muhtajin. Na katika kudhihirisha yale mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika masiku kama haya ni kule kuweza kuwafanyia mambo mazuri wale ambao wenye kuhitaji. Bima yukhafifu dhaiqatahum wa silatul arham, kuwapunguzia matatizo yao, kufanya mahusiano mazuri na ndugu. Ndio tumesema katika faida za Maulid kuwakutanisha Waislamu. Unakutana, hili ni jambo lenye umuhimu wake peke yake katika dini. Wal ihya bihadhihi tariqa wa illam yakun ma'thuran fi ahdihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala fi ahdi salaf as-salih illa annahu la ba'sa bihi wa sunna hasana. Asante. Hili jambo pamoja na kwamba halikupokelewa, laisa maathura, na halikupokelewa katika zile kutoka kwa bwana mtume wala katika zile karne wale salafu sale, lakini jambo hili ni katika sunnatu hasana, ni katika sunna iliyokuwa mzuri sana. Nafikiri shekhe, yako mengi wako maulama hapa, la msingi tunataka kuthibitisha hii kauli ya ndugu yetu hapa kwamba maulama wamekubaliana maulidi ni bid'a. Tunamwambia hapana, maulama wa umma huu wanasema maulid ni sunnatu hasana. Na wale ambao wamezoea kusema maulid ni bidha waelewe kwamba maulama wa umma huu wanasema maulid ni sunnatu hasana, na kwamba wote wanakubaliana haikuwepo zama za bwana mtume wala salafu sale hawakufanya, lakini jambo hili kwa dalili na hoja, jambo hili sio bidha, bali jambo hili lina msingi wa Qur'ani na Sunna, na jambo hili ni katika dini. Jambo hili tunatakiwa Waislamu tulifanye kwa nguvu zote. Asante. Sheikh, naona tumebakiwa dakika kama mbili tu, labda kwa hitimisho la mwisho kabisa, ujumbe wako wa leo kwa wapenzi watazamaji. Naam, nafikiri baada ya kuogelea katika mada hii na mawili matatu, la kwanza ni
nawaelekea ndugu zetu ambao mara nyingi wamekuwa wakituambia bid'a bid'a maulid. Kwa kweli jambo hili waelewe ya kwamba maulid haiwezi kuwa bid'a, na kwa sababu kama tulivyozungumza, kwa hivyo wanahitaji warejee, wanawaangalia hizi hoja, waelewe maana ya bid'a. Hili ni swala muhimu sana. Bid'a sio kitu ambacho hakufanya mtume, hakufanya waliotangulia. Lala, bid'a ni kwamba jambo hili halina mashiko ndani ya Qur'ani na Sunna. Hiyo ndio maana ya bid'a. Hasa maulid ina mashiko makubwa ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna, aqlan ijma'an. Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili, haya maneno wanakaa wanaambizana au wanaambiana, oh maulama, oh walisema, kama tulivyomkoti ndugu yetu hapa. Huu ni uzushi. Maulama ndio hawa ambao wamezungumza na wote wanakubaliana na Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume, wamekubaliana kwamba maulid ni sunna hasana. Kwa hivyo ukiangalia sasa zaidi ya hapo, angalia fawaid, faida ambazo zinazopatikana katika kuadhimisha. Unajua matatizo mengine, shekhe, tunakuwa ni watu ambao tunashikilia kauli, hatuelewi zile kauli ukweli wake. Kwa tunahitaji tuangalie hii maulidi. Ebu ndugu yangu niambie, angalia faida za maulidi ndani ya jamii yoyote ile. Kwa kuna mambo ambayo yanafanywa na sisi hatukubaliani nayo. Masala ambayo ya muharamat katika maulidi lazima yapigwe vita. Lazima tubaki katika, hatuwezi tukafanya mambo ikawa tunamwadhimisha mtume na huku tunaasi Mwenyezi Mungu. Lazima tubaki katika ile misingi. Kwa hivyo kuna faida nyingi kwa kutanisha Waislamu, kwa kutanisha maulama, kufanya furaha, watoto wetu wakaja wakaona, tunamsifu mtume. Haya mambo, la, kwa wasiokuwa Waislamu, wangapi wamesilimu? Shekhe, ni mada pia hiyo. Wangapi wamesilimu kwa sababu ya maulid? Wamekuja, wamesikiliza, wameona. Waislamu wanasherekea, huyu ni nani wanayemsherekea? Kwa hivyo, haya mambo yana athari kubwa. Kwa hivyo, sote kwa kweli, kwa mwisho namaliza tu kwamba sote kama Waislamu, turudi kwenye Qur'ani, turudi kwenye Sunna, tuadhimishe siku ya Maulid. Ni siku adhimu na inahitaji tuifanye kwa makubwa zaidi, na kufanya kwa hivi sasa tuna wasail, tuna njia mbalimbali kubwa za kuweza kulifanya jambo hili likawa ni kubwa na likawa adhimu, likaweza kutangaza ule Uislamu. Ni njia mojawapo ya kuweza kufikia malengo yetu na kuweza kuwafikia wale wenye kiu ya Uislamu, na inshallah tunataraji kwamba tutafikia huko inshallah. Asante sana, nikushukuru Sheikh Mulaba kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki. Asante. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii kimefika ukingoni kwa siku ya leo. Studio nilikuwa na Sheikh Muhammad na Sheikh Mulaba Saleh ambaye amekuwa mzungumzaji wetu katika mada hii ambayo inasema kuadhimisha maulidi ni kuadhimisha Uislamu. Ilikuwa ni sehemu ya pili, na ameweza kujaribu kutupa kauli za wanazuoni mbalimbali wa umma wa Kiislamu kuanzia wa karne za zamani mpaka wa leo, ambao wanazungumzia maulidi na kuonesha uhalali na faida mbalimbali za maulidi. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa umefaidika na kipindi chetu hiki, hususan kwa kuwa tulichokuwa tunazungumzia ni swala muhimu sana kwa jamii nzima ya wale ambao ni Waislamu na wa hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni mazungumzo ya amani, upendo, ushirikiano na kuweza kufahamiana na kufahamishana. Na pale ambapo tunakuwa tumetofautiana rai, njia zetu zitakuwa ni tofauti, lakini bado tunaweza kushirikiana katika mambo mengine. Nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh Mulaba Saleh kwa niaba ya BNTV Afrika kwa kuweza kushiriki nasi. Sheikh, asantum sana. Lakini vile vile kwa niaba ya BNTV Afrika ni kushukuru wewe mtazamaji wa BNTV Afrika ambaye umeweza kutenga muda wako na kufuatilia vipindi vyetu hivi. Nimshukuru mwandaaji vipindi hivi dada Sajida Rashidi, lakini wote ambao wameweza kwa namna moja au nyingine wamechangia kuweza kufanikisha kipindi hiki. Mimi ni Hemedi Lubumba na kusikuendelea kutizama IBNTV Afrika, kio chako bora kabisa cha maadili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.